Nimeambia wao ya kwamba mbio la mgambo ikilia kuna jambo ni ya kwamba harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ukombozi ya uchumi, the economic revolution of Kenya, ili tuinua watu wa Kenya kutoka kwa ufukara kupeleka kwa hali ya utajiri. Sawa, nataka kufanya hivyo mpaka tubadilishe mtindo na mwenendo. Sawa, tuko na mbinu ya kufanya haya, vile tutainua mfanya biashara mdogo, vile tutasaidia vijana, wale vijana ambayo wametoka kwa shule na hawana kazi, wanaenge hapa na pale. Kile tutainua kina mama katika taifa letu kiuchumi. Sawa, sasa tumesema tunataka kuona kama wale watu wa chini wanapewa fursa ya kuanzisha biashara yao wenyewe. Vijana watapata mafunzo ili wawe na specialization katika fani tofauti tofauti, alafu wanapata kazi wa maana. Unaelewa? Sawa, wale ambao wanaanzisha biashara wanapewa mkopo pesa sawasawa na serikali, na wale ambao wako na deni ya elimu hiyo inafutuliwa mbali. Sawa, alafu vilevile mimi nimesema kwa sababu taifa letu bado liko katika hali ya ufukara, tuko na watu wengi katika jamii yetu ambao wanaishi risavuni na mijini, urban poor, ambaye hawana mapato yoyote. Hawa kuanzia mwaka ujao katika kila jamii tutalipa shilingi 6,000 kila mwezi cash transfer. Hiyo ni ahadi, hiyo sio mzaha, hiyo ni ahadi. Kule Ingereza inaitwa DON, Social Welfare Transfer Fund. Tutaweka fundi pale ambacho tutoa pesa kila mwezi, kila jamii ambayo hawana mapato utapata shilingi 6,000. Nielewa vizuri? Saa hii mimi naenda kutangaza kwa waandishi wa habari vile hiyo mpango itafanyika. Sawa, lakini njia ya kufanya hiyo ni watu wetu kuchukua kura. Nielewa vizuri? Nataka vijana wangu wawe wanajeshi wa baba, wanajeshi wa baba. Sawa, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kama nchi mko tayari, basi baba haendi. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Ndio nasema baba endelee, nione kwa mkono wangapi. Sasa nataka mwe mwanajeshi wa baba, mwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa, ili baba akisema about turn, forward march, fire, vijana fire. Asanteni sana, niko hapa na mheshimiwa Maina Kamanda. Muko sawasawa? Adwaitu murega, murega rengi, moko nigikomba. Ndirenda kumwera ithuĩ murona twĩ haha, twĩramwĩra muoe kura na mumenye twĩ na mũthuri ũyũ, na tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo tũrĩ nake. Nĩmoĩ andũaitũ moragirwo Rift Valley na mĩgũnda yao ĩkĩoywo na matirĩ macokerio. No acio rauga no ena tigiti wa Central, ndarĩ athiĩ ona kũmona kana kũmaheo na ndururu. Rĩu nĩ amũrehagĩra wheelbarrow. Ithuĩ tũrĩ wheelbarrow, Gĩkũyũ gwitũ mũrĩ wheelbarrow, mũrĩ wheelbarrow, nĩ mwerega wheelbarrow. Mũkona Junior
sana. Deada kumwera mchukue kura. Na sisi Jubilee na ODM tumesema tuko bamba kwa bamba. Tuko katika hali ya bamba kwa bamba. Hii ni wakati wa Mandera time wa Kenya yetu. Na mkiniona kama mzee nasunguka na huyu mzee mkubwa, mjue tuna maono na tunajua mahali tunafika. Ni kweli? Watu wa Central dreda kumwerama. Mutikete kuhenio na tobia tumura henio na tuwa. Adwa itoma kerago ni makoheo kena. Mare gira kuheo teneneki. Mare gira kuheo teneneki. Alarega kuheo na urubero kuheo neki. Idwe na idwe ilimo. Baba wapi? Baba wapi? Baba wapi? Baba hapa ni starehe. Hapa ni watu wa starehe. Na hawa ni watu wa maina kamanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na sasa sisi ni watu wa baba, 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 baka mwisho. Asanteni sana. Tuko pale mjumbe wa Kamkunji. Mzee Yusuf yuko pale. Tuko pale na katibu mkuu wa chama cha ODM Bwana Edwin Sifuna. Tuko huko na mheshimiwa Babu Owino. Huko nyuma huko. Tuko pale na mheshimiwa TJ Kajuang. Tuko na mheshimiwa Abdul Somad Sharif Nasir kutoka Mombasa. Tuko na wajumbe, tuko na mheshimiwa Aladwa, chairman wa ODM Nairobi. Tuko hapa na bwana Imran Okoth, mjumbe wa Kibera. Tuko na wabunge wengi chungu nzima hapa. Lakini wito ni moja tu. Kura, sawa sawa. Mtachukua kura? Mtachukua kura? Wangapi walichukua kura nione kwa mkono. Mnajua